ni timu poa hapa Kenya. So alafu advantage pia inayo mingi. Yeah. Na pia ni timu kichezea hapa Kenya at least. Kuna ile pressure utapata mafani niko huko nje. Yeah, na ndio yani lazima mchezaji pia zoe hiyo. Naamini ni hard work tu. Yaani kiputini. Na pia wale walipata chance yao wakacheza poa. Pia mimi ndapata tu yangu. Yeah, ni kusil tu hiyo chance yangu. Naweza sema ni style of play pia ni tofauti ya. Yaani anacheza pia mimi tofauti but ile kuna malengo tu ya timu. Lazima tu pia mtu aitimu. Na hiyo ndio pia mimi nimekuja kufanya hivyo. Na pia ni jini kama mchezaji. Wachezaji wengi tunajuana. Ya tumepatana national team. Ya wengine pia mtaani. Hizi ma game tumecheza mtaa before the COVID in come. Ya hatumejuana wengi yani. Ni mabeshte tu. Primary nilisomea Tomboya. Ya second kasomea Jogoro Dai. Jogoro Boys. Ya tulichezadi national ya Nairobi. Wale tulitolewa na hapa hili. Kina Ulunga. Naweza kumbuka 2012 ya. Mezi ya Dandra Youth. Before ni ingia Dandra Youth kulikuwa na Dandra Youngsters. Then, ndo nikapata nini chance ya kuingia youth. Kaingia Dandra Youth, then kajaribu trials poster. Then Kimanzi akaniona. Akanipatia chance Madhare. Ya, niko East. Eh, excuse against God. Ya, sema kachi. Ya, na tuisenge sana. Ya, hao likuwa tisho mbaya. Lakini sana sana kachi. Junge juu anaeka ball wazi. Okay, mimi naweza promise tu, I expect season itakuwa fiti. Ya, season itakuwa poa. Na tutajituma kabisa. Lazima tulete team kitu nataka.